utuakordee amani total, utuakordee mbarikiwa Yesu Kristo, ulituachia heritage ya msalaba uliokufia Baba, ilikuwa ni juu yetu tupone. O Yesu, Baba yetu uliye juu mbinguni, o Bwana wangu, o mbarikiwa wangu, o mkamilifu wangu, mtakatifu wangu, mbele na nyuma yangu, shoto na kuume yangu, juu na chini yangu Baba, shusha Roho Mtakatifu, ashuke ndani ya nchi yetu Bwana, tuweze kuishi ndani ya amani. Mungu wa neema, Mungu mbarikiwa, Mungu mkamilifu, Baba, usipitishe generation yetu kama hatuyaona amani total et complete ndani ya nchi yetu nzima mbarikiwa, na tuweze kusafure development enyewe tunahitaji ya nchi yetu mahali popote kuteritwari zote za nchi yetu Baba. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, utulinde sisi wote kutokia kubabebe wote wenye biko na ndani ya mamimba Bwana. Uwalinde Baba, ati sisi wote wa jene, wa mama, wa baba, wa toto, paka generasyo ya mwisho ya wazee, ati tuwasindikize na mwewe wa upendo mahali popote tulipo Bwana. Uwaingie mioyo yabo watu wote wenyewe uliwapatia, uliwakorde neema ya kukua na pato ya kushinda wengine, wakue na ile compassion mioyo yao Bwana, ya kukua na tizama macho ya usaidivu ya wandugu zetu wenyewe wanahitaji msaada wetu Bwana. Baba yangu, Baba Bwana wa neema, mimi ni muombaji tu Baba, kwa lakini mtendaji ni wewe Bwana. Wewe unafahamu yote Bwana, hatuwezi kumaliza yote kwa kutamka kwa maneno Baba, kwa lakini wewe ndani ya upendo yako mbarikiwa unatufahamu na tujua, kwa ajili unaweza kutusondea hadi ndani ya utumbo tumbo. Basi Baba, utupatie yote yenyewe tunayohitaji ya lazima ndani ya maisha yetu, utupatie sante nzuri hata wa